Let me tell you guys, before you give up in this life, kumbuka kwenye umetoka. Kumbuka kwenye ulianzia. Kumbuka kuna mtu anakuhitaji kuliko vile wenye wanataka give up ndio uanguke. Wanakuhitaji. Keep on moving. Kwenye umetoka ni mbali kuliko kwenye unaenda. Wakati Mungu anataka kufungulia njia, ndio wewe unataka ku give up. Please, don't give up. Keep pressing. Don't give up. Ni wakati wako. Good days are coming. Good days are ahead. Don't give up.